StarTimes, mama na kingamuzi cha StarTimes. Bitambra sana, kuna oda kutua, kuna oda kutua. Chinda chigo, chinda silenzi. Bongo Stars Season 14 nje hapa makumbusho eneo ambalo kuna happen eneo ambalo wana wanaonyesha vipaji vyao mimi naitwa Mina Ali. Oh, njoo njoo basi. Mambo vipi? Poa mzima. Mzima salama. Ah salama, umeshiba tu rangi yako. Umeshiba rangi yangu. Ni nani nini? Ah tamu. Rangi. Kama dairy milk vile au ivory chocolate. Dairy milk. Dairy milk. Sio umeona brown color. Wewe rangi yako ipi? Ah mimi brown color pia. Kama kidevu changu chocolate lakini si chocolate mara bleach si bleach hina si hina. Ulitia hii? Ah hii umetia hina kwa mbali na kibleach kwa karibu. Kwa sababu mimi naitwa Zogoa Zogoa. Ehe. Ukiwa na ndona kidumu uwe nacho. Mafiga matatu haivishi chakula. Ehe. Mpaka kwa figa moja. Ehe. Na figa moja ndio lalofanya umweke mume ndani. Mume tena. Mume ndani. Wewe kungwi? Ah mimi sio kungu mimi mdogo tu mimi Zogoa Zogoa kaka Vanessa Mde. Nimekuja hapa kuwakilisha kutoka Zanzibar kisiwani nimefika hapa. Habari za ndevu? Ndevu salama tu. Kuna lolote? Lipo lolote. Haya tukusikiliza. Brother hivi naomba nikuulize. Natakiwa kufanya nini na zangu wangu zio hivyo? Hina. Hina. Kweli? Hapa kidogo kuna mujarabu hapa. Ah. Mujarabu ndo nini? Mujarabu najua kule kwetu Zanzibar kuna kwa kuna Hanide wale na papa na nguru wale. Papa? Papa na nguru na Hanide. Ndio kidogo ukiwa unatia hizi kidogo natakiwa hayo masotojo wewe unakula. Unakula masotojo. Salama hiki. Salama. Masotojo hayo ndio. Yaani salama anakuelewa kama sio. Ndio yani ukiwa unatia hii. Yaani wewe unakula masotojo, Hanide, papa, nguru. Yaani hao watu watatu lazima mwilini mwako wafanye ndio zinaota. Depression mpaka akicho. Wanafanya depression mwilini. Mpaka wewe una compromise akili. Na CD4. Na CD4 zinakaa vizuri. Zinakaa vizuri. Hata enzyme wa tumbo sio unajua. Enzyme wa tumboni. Enzyme wa tumbo natakiwa awe na ushirikiano kwa sababu time moja kama hapa enzyme hawana ushirikiano. Sasa hichi nitakachokiimba najua mwenyewe tu kwa sababu enzyme hawana ushirikiano mapema. Kawaje enzyme? Sumu haijaingia tumboni. Sumu ni? Sumu haijaingia tumboni. Sumu ndio nini? Kidogo sio unajua tena. Ah chakula. Chakula. Ah. Sasa ndio simwambie tu chakula hivi. Si naongea Kizanzibari anaongea. Lazima nizunguke sio unajua tena siki na sebu vyangu ndengevwe. Sebu vyangu ndengevwe. Yaani sihitaji lolote wala longolongo. Mambo ya njuruku. Ah, brother is the comedian. Aya hii fanya ulichokuja kutuonyesha. Tuone kama enzyme zitakubali. Haya. Ni baraka za Mungu na malaika. Minawezi mepangwa tujuane. Sina shaka ndo mana imeandikwa. Ndege waruka wafanane. Sisi kila muwazini walala mnadi swala. Tumelisha na yamini kwa dua za otohara. Sinshiki ya walimwengu ni bure mganambia. Siharibu pendo langu kwa jambo la kusikia. La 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 la. Ukitaraji makoko chungu chakitobo. Tahadhari na mwiko wakati wakupakua. Jamani, mimi naimba kwa sababu enzyme tutumboni, lakini nimejitahidi tu mimi mwenyewe najikorekti. Nimejitahidi. Yaani mpaka hapa kufika yani nimejitahidi. Njoo nikupatie wewe ndio kaeke enzymes ndio. Enzymes ikae sawa. Enzyme ikae sawa mtu wangu. Ah brother nimekukubali. Ndugu zangu hapa ndugu yako na yule pale. Mtu adonge kabisa eneo yani wale kina Shamu na mimi baba yangu mkubwa kabisa yani. Kwani unalia sasa? Daimi so serious mimi nanipenda alafu na upenda muziki. Kuna key tu nimekosa. Yaani kama nitazipata key nitafundishwa. Mimi napita straight kwa sababu napenda for my heart kabisa.